Viongozi wa chama cha ANC kutoka kaunti ya Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Busia na Kakamega wamemsuta katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kwa juhudi za kurejesha taifa katika mfumo wa chama kimoja. Viongozi hao wanamtaka Rais William Ruto kutoruhusu hulka ambayo imeanza katika muungano wa Kenya Kwanza, wakitaja kuwa huenda ikavunja muungano huo. Wakizungumza baada ya mkutano uliowaleta pamoja viongozi hao katika kaunti ya Bungoma, wametaja kuwa azma ya katibu mkuu wa chama cha UDA kuvivunja vyama tanzo vya Kenya Kwanza haitakubalika hapa. Wamemtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuzima ndoto ya kuunda chama kimoja humu nchini. Hata hivyo, wamekemea viongozi wale wanaomtishia Waziri Musalia Mudavadi kwa kutojihusisha na masuala ya kisiasa, wakisema kuwa yeye ndiye atakayemrithi Rais William Ruto baada ya miaka 10. Ametumia fursa hiyo kumshtumu kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kwa maandamano yanayoendelea humu nchini. Kiende wapi chama chetu kiende mbele? Kiende wapi chama chetu kiende mbele? Ndio maana tunasema kiende mbele. Katiba ile ambayo imetusaidia sisi kuunda serikali ni hiyo hiyo katiba inasema ya kwamba tuwe na vyama mingi. Ni hiyo hiyo katiba ambayo UDA imeundwa juu yake. Ni hiyo katiba ambayo ANC na Ford Kenya na vyama vingine vimeundwa juu yake. Kwa hivyo nataka nimwambie rafiki yangu, ndugu yangu mheshimiwa Cleophas Malala, ambaye alitoka katika chama chetu cha ANC, tumemkuza 2013, 2017, tumempea platform, ndio UDA imemuona. We want to tell him and caution him that we are not folding ANC now, we will not fold ANC in the future, yes. And we have never thought of folding ANC. ANC is here to stay. We may even form the next government after Dr. William Ruto. And there has been a journey with very calculated move. The way our former party leader has been making his moves.